Jana nilitazama nikaangalia kidogo. Nikaona wale wangwana wa handshake, wale watu ya kusalimiana, wameenda pale kuweka maua na wakatoa shilingi milioni tano kwa watu ambao walipoteza maisha yao kutokana na wao wenyewe kuitisha maandamano. Mimi nataka nimwambie Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga, wakati wa handshake watoto wetu waliuawa kupitia serikali yenu ya udhalimu. Hapa Mombasa watoto wengi waliuawa, pale Malindi watoto wengi waliuawa, Lamu, ukanda mzima wa pwani watoto walichukuliwa na kuuawa. Ukienda Mandera, Garissa na sehemu zingine watoto waliuawa. Wale watoto waliouawa katika hatamu yako ya wewe kuwa rais huko na kuwatupa katika River Yala, hao pia tunawahesabu. Tafadhali chukueni maua, muende katika kila kona ambayo mumeweza kuhakikisha mulipoteza hao watoto katika uongozi wenyu. Na sisi hatutakubaliana na kauli mbiu hiyo yenyu, kwa sababu Your Excellency, aliyekuwa rais, aliyekuwa prime minister, aliyekuwa vice president, eti wanachanga shilingi milioni tano kwa maafa ambao wao wenyewe wamesababisha. Wametumia shilingi milioni 250 katika maandamano. Your Excellency, Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini. Bado mimi ni jicho pevu. Hiyo ndio pesa walitumia. 250 million to cause chaos in Nairobi and some other parts of this great country of ours. Today you are dancing on the graves of our children, and we are not going to allow you to do that.